Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada salamu, tupo katika viwanja vya Safina Kipwida kisiwani Zanzibar. Tumekuja kwa ajili ya shughuli ya Khalid bin Walidi, lakini pia kuna makaribishano makubwa sana ambayo yameandaliwa baina ya Safina na Sifatu Nabawi al-Karima kutoka kule bara. Kwa hiyo tuko maeneo haya hivi sasa, tutakwenda kuangalia Safina tunaja au Safina tukipwida wao wamejiandaje katika kupambana na Sifatu Nabawi. Lakini pia usisahau kuwa wenyewe wana shughuli yao kubwa sana wameandaa. Wanasema wanataka kuifunga Zanzibar. Wao wanataka kuifunga Zanzibar na shughuli yao itaanza tarehe 22 ya mwezi huu huu tuliokuwa nao. Kwa hiyo mimi na wewe twende moja kwa moja darasani tukaangalie maandalizi namna yanavyoendelea. Naam, kama nilivyokuambia, na hapa tunaelekea katika madrasa ya Safina Zanzibar. Hawa ndio wenye Zanzibar yao, wanasema wao ndio wenye mji huu. Kwa hiyo leo tupo na tuingie darasani kwa sababu wapo, kwa bahati nzuri tumewakuta katika maandalizi ya jambo lao kubwa kabisa ambalo litaanza Mwenyezi Mungu akipenda tarehe 22 ya mwezi huu. Na kama mnavyoona wako kina mama wanajiandaa kwa ajili ya kumsifu maandalizi ya kumsifu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku hiyo. Tuwasikilize yale ambayo wao wanayo katika maandalizi yao, lakini pia tutawauliza mawili matatu kuhusiana na hili jambo ambalo wanakutana wao na Sifatu Nabawi al-Karima kutoka kule bara. Dada zangu, mama zangu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nipo hapa na nyinyi madada wa Safina tu Zanzibar ambao mko katika maandalizi ya jambo lenu, lakini pia tumekuja kwa sababu tumesikia mnakaa makaribishano katika viwanja vya Khalid bin Walidi na Al-Madrasa Sifatu Nabawiya. Bila shaka taarifa hiyo ipo na maandalizi yatakuwa yapo. Tunataka kujua kwa sababu mna shughuli yenu ya darasa, lakini pia mmepata shughuli ya kumwalika Sifatu Nabawiya. Je, nyinyi kama madada wa Safina Zanzibar mmejiandaaje katika hili jambo kwanza la kumkaribisha mgeni Sifatu Nabawiya kutoka kule Dar es Salaam? Tunaomba mmoja kidogo ajaribu kutuambia namna mlivyojiandaa na mlipokeaje hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa majina naitwa Leila Suleiman, ni mwenyekiti wa Al-Madrasa Safina Zanzibar. Taarifa ya kwa mgeni wa Khalid, taarifa hiyo tunayo na jambo hilo tunalo. Tukijaliwa siku ya Ijumaa tutakuwa katika viwanja vya Khalid kumkaribisha mgeni wao Sifatu Nabawiya. Kwa hiyo tumejipanga kama ni wana madrasa. Hatujajipanga kwa kwenda kufanya tafrani au kufanya fujo, kama tunavyoongelewa nje, kwa sababu mengi tunaongelewa. Lakini kiukweli tumejipanga kama wana madrasa kwenda kufanya jambo kumkaribisha mgeni. Maneno majungu tumezoea. Kwa hiyo sisi hatujali, tutaenda kwa mujibu kama tulivyoalikwa, tutaalikika na tutafanya jambo na tutamaliza kwa salama usalimini. Tumesikia namna ya maandalizi walivyojiandaa, na wao wana mambo mengi watu wanazungumza, lakini wao kama madada wa Safina na Safina kwa ujumla hawana majungu, ila wao wanafanya kazi ambayo wanatakiwa waifanye ya kumsifu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumepata taarifa kuwa katika haya makaribishano mnakaa na Swifa. Swifa ni darasa kubwa sana katika upande wa Dar es Salaam. Ukisema darasa kubwa, Swifa ni darasa kubwa sana, lakini pia ukija Zanzibar huku pia Safina ni watu ambao wametengeneza logo kubwa na wao wanafahamika. Lakini ni tofauti ya kwenu, nimeona naona mmepoa sana na hali ya kuwa mnakaa na watu wakubwa na wenye uwezo. Na nyinyi ni walau ningewakuta kwamba mko katika hali ya furaha, uchangamfu, kwamba mnasema bwana sisi Swifa wamekuja na sisi tunaweza tukafanya kazi vizuri. Lakini mnaonekana kabisa mshaanza kuwa wanyonge. Maana yake labda mshakubali kwamba bwana sisi tunakutana naye huyu mtu lakini uwezo wetu sisi ni mdogo. Au hili lipoje katika huu unyonge wenu, una maana wa adabu tu ama unyonge kwamba tunakutana na watu ambao wana uwezo mkubwa zaidi? Kiukweli kwa mnyonge sio kwamba labda eti kwamba ndo unashindwa kufanya jambo.
kila mtu na tabia yake na kila mtu na hali yake. Kweli Swifa ni darasa kubwa na sisi pia ni darasa kubwa. Kwa hiyo kila mtu anafanya jambo kwa uwezo wake. Sio kama labda tunashindana. Kila mtu ataonesha uwezo kwa mujibu alivyojaliwa. Wao wana ukubwa wao na sisi tuna ukubwa wetu. Kwa hiyo tutakwenda pale kufanya jambo kama lilivyopangwa la makaribishano. Hatutaenda labda kushindana kupigana au nini. Wao ni darasa kubwa kweli na sisi darasa kubwa kweli. Kwa sisi tutaenda kufanya jambo kwa mujibu wa uwezo wetu tulivyojiandaa. Na wao watafanya jambo lao kwa mujibu wa uwezo wao walivyojiandaa. Labda nikuulize dada yangu ambaye yuko karibu hapa, wewe unawaambiaje wapenzi, mashabiki na wadau wa Safina Zanzibar kwa shughuli ambayo hii mnaenda kuifanya ya makaribishano na Swifa, wategemee kutoka kitu gani kutoka upande wa Safina, wategemee nini? Maandalizi kwa wale maandalizi ndio wategemee kitu gani watakipata, ubora wa kazi ama kuvipi, nini mmejipanga? Hebu tuambie na wewe kwa upande wako. Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Mariam Suleiman, ni dada wa Safina. Kiukweli washabiki, kama washabiki tunategemea yani wategemee maandalizi mazuri, kwamba sisi si kawaida yetu kutupia mipasho kwenye mitandao, yani una maneno mengi kazi ndogo. Na anomtaka mwanawe kumpiga si lazima amtafutie na watu, no, anaporudi kidogo kidogo. Na mtoto kitaka kumpiga usimfanyie kishindo. Kwa hiyo unapoanza na kishindo alafu huna ngoma, inakuwa ni mtihani kidogo. Kwa hiyo bora uwe mnyonge ili baadaye upewe CV nyingine, kumbe yule ukimia wake una maana. Sio maneno mengi, utendaji wa kazi ni mdogo. Tunakubali washabiki wengi wanatupenda, ila wenye kazi kuna itilafu kidogo. Unaweza ukapiga ngoma siku ikakataa, siku ikakubali, na unaweza ukapiga ngoma nzuri pia washabiki wakakukataa. Hilo pia linatokea kwenye mashindano, kuna kukushindwa na kushinda. Kwa hiyo sisi kawaida yetu tunafanya jambo miaka yote ni vizuri, ila kama tulivyo bahati yetu ni mbaya, ila hatujali. Sisi tupo na tutaendelea kuwepo, na wageni tutawakaribisha vizuri na wataenjoy sana. Kama mlivyosikia, ukitaka kumpiga mwanao kuna namna ya kufanya, namna ya kumpiga wamesema. Lakini pia Safina kwa kubwa wao pia tumeambiwa kuwa wana madada wengi sana ambao wana uwezo wa kuimba, na katika hapa lazima yupo ambaye atakuwa ni mmoja ambaye mwenye uwezo katika hilo. Hebu naye tumpe walau dakika moja afanye kitu kidogo, ili mashabiki na wadau wa Safina waweze kujua nini kinaenda kujidi katika siku ya Ijumaa wakiwa na Swifa Tunabawi al-Karima. Moyo umesafika, safika sana, hata mwenye macho hambiwi tazama. Kwa jina naitwa Sabra Waziri Omar, natokea Almadrasa tu Safina tu Zanzibar. Mimi ni kama dada wa Safina tu Zanzibar, na ni mwimbaji na mwimbaji wao. Tumesikia namna alivyoimba mwimbaji, kwa hakika ameimba vizuri na kila mtu amependezwa namna alivyoimba. Safina inaonekana ina vipaji na kweli imethibitisha hilo. Kwa hiyo sasa hivi labda niulize mwenyekiti wa Safina Zanzibar, kwamba tunatambua tarehe 22 tumesikia kwa kutakuwa na shughuli yenu ndio mwanzo wake inaanza Safina Zanzibar. Sasa kutoka kwenu upande wa madada, tunataka kujua namna gani nyinyi mmeweza kujiandaa katika kuifanya hiyo shughuli yenu, na nini mnawaambia wapenzi wa Safina katika maandalizi hayo, kwamba nini watarajie kukipata katika shughuli ya mwaka huu. Karibu. Asalamu alaykum.
Kwa majina naitwa Leila Suleiman, ni mwenyekiti wa Safina Zanzibar. Kiukweli kwenye shughuli yetu tumejiandaa mingi tu mazuri. Yaani mtarajie mengi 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 mengi. Tangu mwanzo wa kukaribisha wageni kwenye mahafali ya watoto siku ya Ijumaa. Hivyo hivyo siku ya Ijumaa usiku kutakuwa na shughuli ya kina mama. Jumamosi tutamaliza na ziara kubwa na Jumapili magano. Kwa mtegemee mazuri na tunawakaribisha kwa wote. Tumeona shughuli hizi siku hizi kidogo zina mambo mengi. Japokuwa zinaandaliwa kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunasikia ziko baadhi ya madrasa wakiwa katika maandalizi ya majambo kama haya, huwa pia wanafanya vitu kama vashirki hivi. Wengine kuvunja manazi, kuchinja wanyama ili mradi tu jambo lao liweze kuwa lenye kufanikiwa. Hili katika upande wenu Safina, nyinyi kama Safina, ili mnakuwa mnalifanya ama mnatumia njia gani nyinyi katika kufikia malengo na shughuli yenu kupita kwa amani na usalama? Sisi tunashukuru alhamdulillah, kwenye mambo hayo hatuna. Sisi huwa tunasoma dua tu kwa mujibu, unajua kwenye wengi kuna mengi na hakuna yani wanaokupenda wote. Hilo tunalifahamu. Kwa hiyo sisi kiupande wetu sisi tunamsimamia Allah tu ili jambo lende salama usalimini, kwa sababu wapo wa pembeni atakayekuja akafanya. Kwa sababu tuna shirki ipo na tunajua ipo, lakini sio wote ambao wanaamini. Lakini sisi tunasimama kwa ajili ya Allah, kwa sababu hili ni jambo la madrasa. Kwa hiyo huwa tunasoma tu dua ili iende salama, kwa sababu hata sisi wenyewe ndio likatokeaanza mkagombana tu. Unajua binadamu anaweza Kiswahili kika sio kizuri. Kwa yote tunamuomba Mungu, tunamfanya jambo letu kwa salama usalimini. Basi lakini masuala ya kuvunja nazi, sijua kufanyaje, sisi sisi hatuna. Sisi tunasimama kwa ajili ya Allah tu basi. Wao Safina wanasimama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio mwenye kuweza kufanya mambo yote. Kwa hiyo kwa haya machache kwa siku leo inatosha, lakini kuwa tayari katika ujio wao Safina Zanzibar. Wana mambo mengi sana ambao wameandaa kwa ajili yenu mashabiki kutoka sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania ambao mnafuatilia channel yetu pendwa ya Faraja Yangu. Mimi na wewe na mwingine, basi tumwambie awaangalie Safina tunaja. Safina Zanzibar, nini watafanya? Wabillahi tawfik.